Bana mambo vipi? Hii ni Mudi Brother TV. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama vipindi vyetu, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kupata update mbalimbali. Kitaya kilichopo katika halmashauri ya mji wa Nanyamba mkoani Mtwara, baada ya kuelezwa kuvamiwa na kundi la watu wasiojulikana wenye silaha na kuwafanyia wakazi wa eneo hilo vitendo viovu vikiwemo vya mauaji na utekaji. Kijiji hicho kipo karibu na eneo la mpaka wa Tanzania na Msumbiji. Mafuta na Chuma, ambaye ni mbunge wa jimbo la Mtwara mjini aliyemaliza muda wake, ni mkazi wa asili wa kijiji kilichokumbwa na maafa hayo cha Kitaya na pia muathirika. Nimezungumza naye na anaeleza zaidi. Mimi ni naitwa Mtwara na Chuma, mbunge ambaye nimemaliza muda wangu, lakini pia nagombea hapa Mtwara mjini, lakini huko Kitaya ndio nilikozaliwa, ndio asili yangu. Tarehe 14 ile usiku walivamia watu majira ya saa 1 ambao wanasadikika kuwa ni Alshababi, lakini haijulikani sana, pale kijiji cha Kitaya ambako mimi ndio nimezaliwa hapo, na baba zangu, ndugu zangu wote wanaishi hapo Kitaya. Na walipovamia walikuwa wanapiga risasi za moto, wamechoma nyumba moto, wameweza kuchoma magari ya abiria moto, lakini pia wameteka watu. Miongoni mwa hao waliotekwa wengine ni ndugu zangu, hawajulikani waliko, watoto babangu mdogo kama wawili hivyo hawajulikani waliko, lakini nyumba, miongoni mwa nyumba zilizochomwa moto zikiwemo nyumba za baba zangu mimi, nyumba mbili zimechomwa moto, lakini pia nyumba ya mgombea ambaye anagombea kupitia chama cha nchi kafu anagombea ubunge, na duka lake naye pia zimechomwa moto, na familia yake pia imetekwa, haijulikani iliko. Kwa hiyo hali ni mbaya, zaidi ya nyumba 100 na kitu zimeweza kuchoma moto, lakini pia wamechoma hospitali, zahanati, wamechoma ofisi ya kata, wameharibu, wamefanya uharibifu mkubwa sana, na watu kadhaa hivi wameuawa, wengine wamechinjwa. Hili ni eneo la mpakani, watu hawa wanatokea upande wa Msumbiji au huku Tanzania kwenu? Kwa maelezo wa watu wa Kitaya wanasema wametokea njia ya kulia na kushoto, lakini inasadikia kwamba wametokea upande wa Mozambiki. Na mbaya zaidi, baada ya kuingia walizunguka kile kijiji kwanza, wakawa wanapiga risasi za moto na mizinga na mabomu makubwa, wanafyeka misitu na nini ili mtu yote asiweze kuingia pale kijijini. Alafu pale katikati kukawa kuna watu ndio wanafanya kazi ya kuchoma moto nyumba na ofisi, na kuteka vijana na kuteka hasa watoto wa kike, na wengine wamewachinja watu kadhaa hivi na nini. Kuna idadi inaonekana dhahiri, fulani ameuawa. Kuna watu kama watatu hivi wamejua, lakini mpaka sasa hivi ndugu zetu zaidi ya 9 hawajulikani waliko, ambao sisi tunafahamu kabisa hawajulikani waliko. Na tunajaribu kuzungumza na vyombo vya ulinzi na usalama, wanasema wanafanyia kazi, taarifa rasmi hawajatoa bado, lakini watu walio kodia ambao hawajulikani waliko ni wengi, na hasa watoto wa kike wenye umri kuanzia miaka 10 mpaka 15 20 wamechukuliwa wengi sana, hawapo pale kijijini. Ni mbunge wa jimbo la Mtwara mjini alimaliza muda wake, lakini pia ni mkazi wa asili wa kijiji kilichotokea maafa cha Kitaya, Nafta na Chuma. Jitihada za kulitafuta jeshi la polisi kupata maelezo zaidi ya kiusalama kufuatia mashaka hayo hazikuzaa matunda.